basi ona babati akaona eh akajama kanaenda kana simbo kwa zero kana kata lions to infinix akamfuata huko thank you lady Monique. Sasa vile alimfuata akamwambia yao ile report umalize ile report akamwambia nikishuka nitakash out nikujenge mahali safi. Akaenda akakaa akafikiria kama mtu ameenda shule, akaona huyo mtu nikunikula na nikula kichwa mpaka ananifuata mahali nakula infinix yangu, sitakula infinix yangu na amani. Akamuuma block TikTok. Hello guys, it's your girl Patience Sagers. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. Nana, 10,000. Hiyo sasa yote ni 20. Kaka sima. Eti, nikirudi Nairobi hivi, nikirudi nikifika Kisumu, tatuma hiyo pesa. Hey, mahali safi. Babati akampigia. Hey, atakupea. Akaona hiyo akaona babati anamkula kichwa, akamuumisha, akamweka kwa akamrusha kwa blacklist. Eh, ile ukipiga namba inalia ting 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 inakatika. Ukienda kupiga ting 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 inakatika. Alafu akachukua hapa TikTok. Akaona huyu mahali safi anamkula kichwa. Siku ingine babati amefuata mahali safi hadi kwa siro seri. Eh? Akafuata mahali safi hadi kwa siro seri. Akaambia, hey, wewe mahali safi bwana, ile pesa yangu report. Namna yupi? Ile report yangu. Kamwambia, sio. Hiyo siku babati aliona mahali safi amepewa lion. Na hii ni Phoenix. Sorry, Phoenix. Basi akapanda kwa siro seri. Kaambia sasa ni aje, mboka yako imeivana. Mboka imeivana. Sifanyi hiyo kitu. Mahali safi akamwambia, "Hey, sawa bibi ile live na nikishuka na kujenga." Vian mwambia atamjenga. Babati kwenda kumkufuata kupigia mahali safi simu ingi ishafinywa. Aya mahali safi akaona mtu ananifuata sana. Imefika mpaka mahali ananichunguza wakati mahali nimepewa lion na hii Phoenix. Anakuja kudai. Unajua ni kama hiyo kitu ni kama nyako alijaneko, ni kama upate landlord wako ako TikTok. Alafu jaribu rent na mimi umepewa lion. Unajua kuna video nyingine chicha nimekutana naye hata Geoffrey anasema. Ati hiyo ni ukweli yeye huwa anaombaomba watu inbox. Sasa Geoffrey akatutaja mpaka sisi tunaombanga. Mimi nikaandika hapo alete evidence. Mimi nikitaka kuomba naombanga hivi live. Napata tu chicha hapa naambia chicha hebu niwekeza umbili. Mimi hata magifta wangu sijaingia inbox ati na beg for food. Hakuna siku. Hakuna hata uni. Mimi nasemanga kwa magifta zangu, may God bless you so much. Na nikitaka kuomba pesa, mimi nakujanga tu hivi nasema, Konkara nitumie 2K. Siwezi kuandika message kwa inbox ya Konkara. Nimesikia watu wanaomba Geoffrey inbox. Nani? Chicha. Chicha watu wanaomba inbox watu pesa. Sasa waje nikumalizie story nyakwara. Asiona babati akaona akajama kanaenda kana simbo kwa zero kana kata lions to infinix. Akamfuata huko. Thank you lady Monique. Sasa vile alimfuata akamwambia yao ile report. Umalize ile report. Kamwambia nikishuka nitakash out nikujenge. Mahali safi akaenda akakaa akafikiria kama mtu ameenda shule, akaona huyo mtu nikunikula na nikula kichwa mpaka ananifuata mahali nakula infinix yangu, sitakula infinix yangu na amani. Akamuuma block TikTok. Sasa babati akienda kusearch anapata account not found. Account not found. Akakaa akapiga hesabu kama mtu ameenda shule. Akachukua akarekodi video.
Akarekodi hii video, wacha ni kucheze. Nipu ni cheze. Wacha ni kucheze. Tunataka evidence. Babati akarekodi hii video, wacha ndio hiyo. Babati akarekodi. Hello guys, so this is Baba T. Baba yao, I hope you're all doing good. Mambo ni mingi sana huko, lakini mimi niko salama, naendelea vyema. So I'm just here for one issue. Tulisema dawa ya deni ni kulipa deni, sindio? Mimi sikutaka tufike huko. Nikianza huyu jamaa wetu akona kazi yake, akona biashara. Wana onanga deal anatumia malions huko, lakini hataki kulipa deni. Ujamaa aliniomba pesa on 30th of April. Alitoa mali safi. Aliniomba 10,000 on 30th of April, ilikuwa na Tuesday around 9:15. So kijana kaniambia ameenda kwao, sijui nini, na kushagoa his access to bank yake au sijui nini. Ege sasa niko na call, bila alikuwa na main call, lakini there's no need for me to play that audio, sindio? But now kijana did 5 May, nikamuuliza kama amerudi, kaka ulirudi ama bado, hakunijibu. Saturday did 8 June, nikamuuliza still waiting for the 10k, kitu nataka, kuna kitu nataka kufanyia urgently, hakunijibu. Akanijibu around saa 3 ya usiku, akaniambia atenda kutumia jioni. So that is date 8 June. Kijana hapo nitumia pesa. Date 9 June, nikamwambia good afternoon, still waiting, hakunijibu. Until date 11 June, around saa, ilikuwa karibu saa 7 hivi, kilekea saa 8, akanijibu tu, imagine I was to pay yesterday, hakipay pali yangu, imekata for now 3 days, wacha nikutafutia kesho jioni, nimekukosea sana. Mimi nikamwambia tupoa. Wednesday June, bro, si utume do, na kutumia leo, lazima, hakuituma. Yo ndo alikuwa maandika. Friday June 14, nitumie do mazi, whatever you are doing is wrong. I helped you out of good heart, but unanizungusha sana. Unitumie do, nikamjibu hivyo. Date 22 June, bado ndo huyo tu amekata kunitumia pesa yangu. Akaniambia akantext, that is the 22. Akantext, vipi bro, it's not like sitaki kukulipa. I was going through a lot, let me send your money on. And you know, all this time hizi messages ni mingi sana. Imagine since April, sasa tuko July, mali safi amekatalia pesa yangu, unaona. Na daily unampata hadi sasa ameniblock kwa calls, hizi mcall kwa TikTok ameniblock, sasa akiingia live sasa muona, at least nimpate kwa shirosheri akipewa malions huko. Kuna deal fulani nimepanda hapo kwa live ya shirosheri, in case kama mlikuwa kwa hiyo live mliona. Nikamwambia antumia doa yangu, akaniambia after the live anatuma until today. So anytime namcall, kama sasa nataka nimcall, unaona? Nikimcall sasa hii call itakatika tu. Unaona? Inakatika tu, kumaanisha aliniblock. But tukijaribu na namba nyingine yote mpya, hiyo line itaingia. Wacha tujaribu. Unisaidie na simu yako ili nakatumuone. Namba yake ni 94 96 98. Tukijaribu na namba nyingine yote, utasikia itakuwa inaingia kidogo, tumsikie. Victor Were, mali safi ndo hiyo. Lakini mimi yangu ali block calls zote. So anybody wanajua mali safi, kama naweza mfikia, mwambie nilipe pesa yangu. I normally go through a lot to get that money. Mimi sikuangi TikTok tap every. Hello guys, so sasa nyakwa umesikia? Sasa mali safi jana akiwa amerelax, alikuwa ametoka kuweka chai. Alikuwa ametoka kuchamba mtu. Ana tu comment tunaingia. Kipa deni za watu. Tunajua hao watu wanapita. Mimi naona mtu anaandika kipa deni ya mtu. Comment ina disappear with immediate effect. Ai. Zikakuwa mingi. Maji kasidi unga. Akachindwa kumute zote. Na kwenye comment zingine zinakuwa mingi, unashindwa kublock zote. Wasa. Maji kasidi unga. Wakati maji risidi unga, ndio mali safi akaamua askie what's happening. Nakasema
Akasema nini watu mnashinda mkiniandikia hapa? Nilipe deni. Deni ya nani? Watu akamwandikia Babati amekuanika. Babati amekuanika. Masafi alikuwa amevaa kofia kama ile ya Raila. Akaamua kuingia na hii simu nyingine angalie. Kidogo akapatana na hiyo video. We. Yaliona mtu akilipa deni on that speed. Alilipa. Alilipa video tu. Chicha, nilikuwa nasikia watu wengine wakisema ati sijio Babati angeacha 10k ni pesa kidogo, si pia Babati upata pesa mingi. Acha nikuambie kitu. Lugha ya kuomba pesa ni different. Ukikuja uniambie nyakwaje, niko kuja uniambie Dalvin nikopeshe 50 bob. Nitakudai hiyo 50 bob, nitakudai. Lakini kuna venye unaweza niombe 50 bob nijue hiyo nimepea tu nyakwaru, unaona? So inategemea na lugha yenye mtu alienda kuitisha, na hakuna pesa kidogo, jasho ya mtu ni ya mtu. So mimi support Babati. Alifanya mzuri kuunda hiyo video, juu venye aliunda hiyo video with immediate effect bali safi alilipa hiyo deni. Kumbe anaogopa aibu na anajifanyanga aibu kazi. Kumbe anaogopa. Sasa. Kumbe anaogopa aibu. Wakati ati alafu nini chicha? Alilipa hivyo ndio Babati avija alilipa akapigia Babati. Eti wewe, nini sasa bwana, si unganitafuta? Ati Babati akamwambia, "Wewe usirudi kunibeba ufala siku nyingine." Eh? Hiyo pesa mimi nilikupatia ungenirudishia pesa yangu vile nini? Akamwambia, "Hapana, mimi sio mimi nimekublock." Eh? Sasa unaanza sema nyakwari. Kwa simu, shwari. Kwa simu ni mtu anaanza block, unajua kwa live unaanza sema labda moderator alimuona akicomment vibaya akamblock. Mali Safi niliona tu Mali Safi wamefanya copy hivi 07 kaka. Nilimuona guys, lakini hakuweka ya kutoa. Sasa akapoisha Mali Safi ndio safu chai. Sasa chai yake alipoisha haraka, lakini sasa kumbe watu wajaa. Ingekuwa ni mtu mwingine, ingekuwa ni mtu mwingine angeingia podium. Angecharaza for 1 week. Ningekuwa ni mimi. Ningecharaza. Hadi zima haraka, lakini jana hajakuwa na wakati rahisi. Kwa hiyo akakimbia akaenda. Akaenda kwa salon. Pia kwa salon, unajua TikTok nao watu wako hapo sijui wanakuanga namna gani. Wakaanza kumuita Malideni, si Mali Safi, wakaanza Malideni. Alafu watu wa comment wa TikTok hata ni fan tu, na watu wa comment section. Comment wakikuamulia chicha, utakufa ukue na mgonjwa. Was block. Alimute akachoka, si nikwambia alimute. Alijaribu kumute watu wengi kasidi unga. Comment section ni kama wako kwa nyumba moja wanaelewananga. Wakikushambulia unaweza gonjeka kichwa. Lakini mimi nilikuwa na mimi niliona tu lipa deni. Lipa deni wote na wameelewana wote waandike lipa deni. Ana mute na kataa, ingine inakuja. Ana mute ingine inakuja. Ana mute kamshinda imekuwa mingi. Unajua sasa, alafu tena watu hawakumpea mali. Unajua sasa wengine wanaingia hata hawajui kama alishalipa hiyo deni. Bado anamwambia lipa deni. Ati watu bado wako anajua ameshalipa. Wengine hata wadhaka. Unajua TikTok nao sijui inakuanga namna gani. Na bado unaona hii wiki yote hata kiongea, bado utaona comment section watasema same thing. Mpaka wasahau. Sasa unaona sasa hivi washambadilisha jina yake, chaitwa Mali Safi, anaitwa Mali Deni. Watu wa comment section ni hatari kuliko wale wanapananga kwa guest. Jua wapo. Wale anasema huwa anacharaza watu walipe madeni. Na kumbe pia yeye anakuanga nayo. Sasa nakwambia ingekuwa ni mtu mwingine amepatikana na hiyo kisanga. We. Atungekuwa na pali pa kuweka. Huko ananga venye alikuwa anacharaza kapunye alipe deni. Aya. Aliwahi mjana. Lakini yeye kumbe. Chicha. Ya anaitwa Dream Case hai. Safi yako. Ako level ngapi? 36. That's six again.
Sinasikia kwa level 36. 12 kwa level 12. Ah, it's 36. We, nyakwadiani ile mbio yenye mali zatu ya DDP yo ndio ilinishangaza. German machine mambo dia. Poa sana. Niambie. Uko aje? Ujasalimia nyakwari. Nyakwari mambo. German machine akisu follow hii backup account yangu babe. Uko aje sweetie? Niko poa poa sana. Account yangu mendilienda nilita kuma na kizungu. Ati? Nilita kuma na kizungu. Account ikaenda. Sawa, wacha nikufollow. German machine mambo. Nikuulize nani chicha? Huyu pastor nini limu? Alipata accident ama? Sasa niulize German machine ahamini. Alvin. Ngoja kwanza. Yo. Alvin huyu pastor ni nini limu? Cancer. Anakaa ako Kenya. Hapana, nikidhani ako Kenya. Alikuwa amepelekwa matibabu. Kutoka siku gani kitambo? Na najua story vizuri, sitaki kupeana. Oh. Alikuwa na cancer. Comment section wanakuambia. Oh, ako Kenya sahi. Ako Kenya guys. Anasema eti amekuwa 6 for the longest time. We? Since 2018. No, amekufia hapa Kenya. Amekufia Kenya, yes. Hata hakuna mtu. Nasikia alikuwa amemchangia bilioni kadhaa aende matibabu. Na kuenda. Ni waka, sasi ya mikufa kabla ende. Ni waka unti gani? 2019. Ati ya mikufia India. Wanasema mikufia India. Wero sisi unasema mikufia India na kila mtu anasema ako Kenya. Ndi hata minano anasema ako Kenya. Hey, but sami mtu naurumia ni uyo bibi yake juu kuna venye wanakuanga wamependana. Hey, sana. Wanapendana na mtoto wako. Hey. Sinakunyango na kumusiku na muaje. Woi woi. Kabla zoe. So hakuna grupu yenye imetengenezwa ya watu kusupport. Sasa mtu anakufa jana anasupportiwa leo checha. Kicho nitaka kwa grupu. Unataka kufungua paybill uibie wa Kenya. Guys, kicho nitaka kwa grupu. To support na ni tumanga kitu hapa kwangu. Yes. Unataka kwa hiyo group. At $3 million. We? Hey. Kiva ijui mapenzi, when your time is up, it's up. So hakuna mambo na, itina mambo na mapenzi. Eh? Kila mtu na story tofauti hapa. So nyakware, hivyo ndio jana kulikuwa kimbi kimbi, hakukuwa na kupumzika. Sasa hii tusha pata njia mpya. Mtu akikukula kichwa na deni yako, weka washa ring light. Ya kwanza na ueleze polepole kama mabati, step by step na evidence kidogo mbali. Washa ring light, twende nalo kanyaga mtu shingo. But mimi nilikuwa na opinion tofauti guys. Na musini hataki mimi sina maneno. Mimi personal nilikuwa naona kulingana na venye. Unakumbukanga ile mambo ilifanyikanga hapo nyuma ile time ya Chira. Unajua kuna watu tulikuwa na different opinion kuhusu vile mambo ilienda. Umeona? Na ni kawaida. But Juma Risavi alisimama na yeye, mimi naona angemkuja kumchamba juu ya 10,000. Juu kuna vile Marisavi ya alisimama tu na yeye guys. Na mimi msinirushe mawe, mimi ni maoni ni mnapeana. Juu Marisavi alisimama na yeye, ako mwingililia. Ange mwaipisha kwa shilingi 10,000 because Babati ni mtu mkubwa saa hii, sasa hata 10,000 ni kwake. Achicha, it depends with how you ask for money. Mtu anaweza kuachia hata hiyo 10,000, inategemea venye uliitisha, venye uliomba.
unaona. Alafu venye chichi, nani ni mwanaume angemwambia eh, mtu wangu bana, eh, kumekauka huku sipati hiyo doama. Ajua tu venye ataji explain, but sasa kublock mtu kumuonyesha ati ni kama unahepa kulipa hiyo deni. Hata angeunda video ya 20 minutes badala ya 10. Sasa mtu ana Maji safi alimuuliza, alifungua leo akauliza, kwani amemaliza milioni moja ya chira? Ati. Afu Kenya, wewe chiche si uko Kenya. Kwani lazima uambiwe, ujui venye Kenya ni kugumu bana, hata 5k ni pesa, hata 2k it's a lot of money. Si wewe uko Kenya mpaka uambiwe kwani? At least wenye wako majua akisema hiyo pesa ni kidogo ni sawa. Saindi ameria na Zibabati alikula 1 million ya achira. Hapo nyuma hakuwa amekula, aache ujinga. Kuna tofauti ya kuomba na kukopa, yes. Aache ujinga, aache kuharibia mtu jina juu amemrudisha deni. Kome. Chicha, acha nikuambie, hata mali safi tu ni venye tu I think ako tu na nyota yake, but ingekuwa ati watu wanasaidia mtu juu mtu anasaidianga watu, yeye angeisaidiwa. Cause huu msee tu kuna venye ni mkono birika. Hata kwa macho ya mtu anatumanga, kama ametuma kitu kubwa ni train. Kama amelipua kabisa, amebomoa bank, anatumanga train. But anakuanga tu mtu wa two roses. Hata kwa mtu ashaimpea lion akienda mali kwa event yake, anatumanga roses na manini ma hivi tu ya kulamba ice cream, naona tipo sometimes rudisha mkono. Chicha, leo utafungiwa podium, watakucharaza. Hawezi nicharaza sasa, nimemwonga nimesha mcharaza, labda amcharaze part 2. Nilicha charaza wewe na Gidhaiga na mwingine juu ya kudiwa tila video. Aswanya sasa niweke hiyo chai ya hiyo video. Alinicharaza. Hapana, msianze back and forth na mali safi wewe nawe. Dula na Gidhaiga na wewe. Mimi si nimeduet. Mimi nimeduet. Na nikauliza. Guys, kwa hiyo video yangu mimi hata sikuwa na nimeuliza, guys, do you think it's right? Kwa nini? Unajua je, nikwambie, hata yeye ingekuwa ni mmoja wetu, hata ingepatikana, hata ni unya kwa amepatikana na hiyo nini? Na kwa aliza yeye angekumua. Angeingia bodi ya mamucharaze. Sisi vibaya sana. Na venye mimi anapenda kunicharaza. Angenicharaza vibaya sana. Ningekosaje kudueti hiyo video? Na hiyo video yenyewe saa hii nikiangalia ni repost, saa hii kuna 60 views. Hiyo ni content. Iko 61.8k views. That's a content. Content ni content, sababu hata yeye angeipata ni opportunity yake, angetucharaza nayo na akule kitili. Apate kitili kwa live stream yake. Kwa hivyo waje kukasirika. Content lazima ifanye. Si nilifanya mpaka ya Merinda, nikiuliza kaa Merinda anazaa Yesu. Ndio tusumbue hapo. Akwari, na ulisikia hiyo? Akwari. Mwende kupita. Unajua sasa mbilo, ulifungiwa account na wewe kama una psyche ya kuingia online. Ati unasema nini wewe tuchicha? Ulisikia hiyo ya Merinda? Yake si kusikia, bucheza tena. Unajua account ilenda sasa si kuangi online sana. Yake si chesi. Unasikia? Wenye akwari. Umayiona wanaume wakienda baby shower. Huyu Merinda alienda akainvite watu ama celeb, na kwa sijui kama wao alikuwa na kama mkulima mdogo huko kwa invited. Akainvite ama tito. Unasema aje ati mimi sikufanya nini chicha? Wao ulikuwa invited ama wao aliona wewe ni mkulima mdogo?
aliona mimi ni mkulima mdogo. Ndio hata nimeona Cindy akikasirika akisema aku invite kabila nyingine. Cindy amemwambia ati sisi munga invite hata ex girlfriend wangu. Kumbe ex girlfriend ni nyakwa ya Dekedi anambia Berlinda. Hata kama huko una invite, tungejaribu invite ex girlfriend wangu. Ati mimi ni ex girlfriend. Sasa. Cindy anasema kwa video. Juu hata mimi huku ni invite, ungeita hata ex girlfriend wangu. Hiyo kitu nimetinga karibu leo. Anapenda nyakwari namna gani? Ameenda amerecharge tena amekuja na gift nyakwari. Nyakwari uko na nyota. Ananipenda ni nani huyu anani gift? Queen Deep. Ame gift hawa wote kwa guest. Simumfollow guys, simumfollow Queen D na venya anawafollow ni anawatumia gift inye wote. Sasa nyakuarisikia. Sasa Mary Linda ni kama aliendanga akaona kuna kumkanga, kuna ile bashi ilikuanga ya Ms. Chris. Ms. Chris hadi unajua di invite kila mtu mpaka mkulima mdogo. Kwa hivyo hata nyakuari wezi jipia excuse huko kwa invited. We were all invited. Chicha, kuna wale unaangalia kama wanaweza leta pesa. Wewe huwezi invite tu mtu yoyote. Lazima utafute wale wanaweza leta kama 100,000. But yeah, Ms. Chris had invited. Mimi mwenye ameniwacha ningemtumia hata 50,000. Sasa. Yeah, Ms. Chris had inviting mpaka mtu wa level 0. Bora uko na fare ya kukufikisha. Kuja. Bora usiniombe fare. Come eat and drink. Alafu hiyo siku Mungu naye ni nani? Mungu si adhumani yakwa. Hiyo siku Ms. Chris alibeba dona beba back. Watu walimsupport. Kuna anatumia katuruturu hapa juu. Watu walimsupport. Sasa Medilinda kumba aliendanga pale akalamba ulimi. Kasema basi, ka event kangu katatokea lini. Guys, hebu mfollow watu wako hapa kwa gete. Hebu mfollow kwanza German Machine, ni odogu wangu. Hebu mfollow German Machine, Lucy. Yita. Kuna customer wangu wako kwa stage. Wacha ni mchukua alafu na rudi. Sao. Aye. So thank you so much guys for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so that you're not spending time of posting a new video. Thank you so much, and I'm gonna see you on my next video. Goodbye.